Watu wamekwisha kuzoea Mungu kama vile wanavyo zoea sokoni sawa sawa na njia ya kwenda kwenye choo. Viongozi wa makanisa muji hazari kuona wasomi na wajanja waishi wanatafuta vyeo ndani ya makanisa wakishika somo tatu ndani ya Bibili. Eti nami nimekwisha kuwa mchungaji akishika somo tatu ndani ya Bibili. Eti nami nimetoa cheo ya pasitere. Watu wamekwisha kuzoea Mungu kama vile wanavyo zoea sokoni sawa sawa na njia ya kwenda kwenye choo. Viongozi wa makanisa muji hazari kuona wasomi na wajanja waishi wanatafuta vyeo ndani ya makanisa wakishika somo tatu ndani ya Bibili. Eti nami nimekwisha kuwa mchungaji akishika somo tatu ndani ya Bibili. Eti nami nimetoa cheo ya pasitere. Mbinguni tunasema si ya kukimbilia kama kwenda kushoto wala kuchuza. Hakuna mwanadamu atakaye kukataza wala kukushutumu wacha kuingia Yerusalemu ya. Tabia zako na zambi unazo zitena ni nzuri na zombaya zitapita mbele yako kama televisheni. Utajichunguza na kuanza kulia ukijihukumu wewe peke yako. Kumbe ni kweli sistahili ingia. Mungu unalezo ya kutuazibu. Tazama ngambo na ngambo, ngambo na ngambo, kushoto wala kume, kushoto wala kume. Sehemu za makanisa zimekwisha kuja kama vile masoko zimefunga mabarabara. Hata magari tena hazipati njia. Lakini ukichunguza maviongozi hao ni hao wanadamu ambao wengi wajanja, hata na washomere wabila sababu. Jemu nataka pastere aongoze vipi? Jemu nataka wazee waongoze vipi? Jemu nataka waimbaji waimbe mara ngapi? Kusudi muheshimishe Baraza za Injili kanuni za kanisa. Jumana munajibagua na kwenda kufungua makanisa. Jumana munajibagua na kwenda kutafuta ndoa nje. Jumana munajibagua kuvaa kama watu wa dunia. Ya hizi siku mbili itakapokwisha tutanyakuliwa, tutaishi naye bila kumuzoea wala kumuzarau kama vile jeshi wanaishi na komando. Alainiwe mtu atakayeishika neno la Mungu na kulifundisha wenzio, akipunguza ima kuongeza ataitwa mudogo imbele za Mungu. Na pia heri mtu atakayeishika neno la Mungu na kulifundisha wenzio, kama ilivyo ataitwa mkubwa imbele za Mungu. Na pia kama ilivyo ataitwa mkubwa imbele za Mungu. Na pia kama ilivyo ataitwa mkubwa imbele za Mungu. Na pia